2-1 twende. Lakini uchunge, uchunge nani? Tayari umeshaniweka machungu. Uchunge sana wewe Lee. Wacha hivi unaitwa Lee. Utagongo. Unaitwa Roy. Wacha Lee shasha. Aya. Kwani unaona kunyonga madawa kwa amejifiti? Sio madawa. Hii basi mimi niko fiti. Niko fiti kivyangu nani? Hala. Hayaye we. Nimeona geisheru. Hakuna geisheru. Hakuna geisheru. Yaani hakuna kuchezea unachezea mbaya. Hapana. Hii ni life right. Dawa bado hazijafanya kazi. Welelelelelele. Kana koshugi. Aya. We. Aya. Hala. Kamata. Welelelelelelele. Ango kick, hiyo yaitwa ango kick. Abana machizo. Haya, kwani dawa jamaa mezinyamba zikapotea?